Ndio na pia ni waimbaji. Na pia kanisa la JPC. Amen. Barikiwe. Tunawabariki kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Muende mnawiri, muwe na watoto, muwe na ng'ombe, mbuzi, kuku, manyumba, gari. Indosion de ilazita wasia andwa ladime. Amen. God bless you very much. Sawa, asanteni sana. Pastor ndio umesalia upige picha na hao watu. Pastor, hii picha ni yako. Hiyo picha ni yako pia na mzee wetu hapa. Huyu ndio bodyguard wa pastor wetu. Na tunawaita man in black. So huyu ni man in black. Huyu ndio mtu bodyguard wa mchungaji wetu. Asanteni sana. Mungu awabariki. Youth ya Pefa, youth ya Pefa. Youth ya Pefa ina purity, sina shida na hiyo. Wengine waende upande ule mwingine, wengine waende upande ule mwingine. Hali ya anga pia sio sawa kabisa. Atakitoka hapa nataka kanisa la JPC nafasi ni yenu. Kanisa la JPC na pia wanawekewa ngoma ile kuingia nayo. Kwa hivyo kanisa la JPC mjiandae. Kanisa la JPC nafasi jayo ni yenu. Ningetaka purity aseme tu neno moja kabla aende. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Sisi tulikuwa na Mwangi kwa youth na tunapenda Mwangi sana. Salome karibu. Sijui utakuwa wa youth ama utaenda kwa wazee. Utanjisoa, tutanjipanga hapo. Pia rafiki mzuri. Asante sana, Mungu akubariki. JPC DJ. Picha kwa sababu ya JPC tafadhali. Picha moja. Na ili tukatiwe keki. JPC tafadhali. JPC. Hiyo picha ni yao tafadhali. Sendeni tu keki matron. Haya. Kwa hivyo naendelea hivyo. Hiyo picha iko, picha iko, iko sawa, iko sawa, iko sawa. Asanteni sana, asanteni sana. Youth ya JPC, youth ya JPC tafadhali. Kani zawadi yenu pia. Youth. JPC, matima abisa ine. Uo nawega. Otinidia wa keki. Haya. Sara ukahaha. Jina buyu kahaha. Siko kahaha. Kainaha. Siko kanaha. Aka to beto ole bisa to dali to ko mami to. Gira inaha ni to waru. Poni to gira mo do amo ni mo do amo dia wa keki. Ya botige, yo no e kai, ha no hotoroka. Eni. Ni de wa family ni ki oneno. Ya yote odoho. As. Thank you. Santeni sana. Adreta all the couples. Saiko ina mudhuri wako huko. Una bwana yako hapa, una bibi yako hapa. Tafadhali nasema mwamke.